niko na mama Musitafa. Nadhani hapa karibuni utaona anavyofukuzwa. Na mimi ndio nimesababisha afukuzwe. Cha kufanya angalia vizuri kwenye YouTube. Usisahau kusubscribe. Unasubscribe usipare tayari. Imeenda. Imeenda. Kamati ya maandalizi yupo dada yangu hapa. Oyo. Nyama. Haya twendeni tufanye hivi. Watu shoot hapa ndani. Oh my god. Hii hapa kwa kweli.